Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake tena hii siku ya leo. Ni mara nyingine tena nimekuja mbele zenu. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Nicodemus Wanjala. Na ninampenda Bwana Yesu kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Amenilinda, amenihifadhi. Ananipigania kila siku na kila saa. Yeye ni mwaminifu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa sababu nikiangalia maisha yangu, nina mahali nimetoka na mahali niliko na mahali ninakwenda, kwa hakika naweza nikasema ni mkono wa Mungu umenibeba. Maana si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, si elimu yangu. Peke yangu ningeshindwa, peke yangu singeweza. Bwana asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote ninamshukuru yeye kwa sababu ameniwezesha. Maana anasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba kama sio Mungu kwa upande wetu, tungelikuwa tumeshaangamia kitambo sana. Lakini kwa sababu Mungu ako upande wetu na Mungu anatujalia mema na Mungu anatupenda sana, ndiyo maana tuko uhai siku ya leo, ndiyo maana tunapendeza siku ya leo, na ndiyo maana tunaweza tukamwinua, tunaweza tukamtukuza, tunaweza tukamsifu. Bwana asifiwe sana. Kwa njia yoyote na kwa namna yoyote, maana ametuwezesha. Kama ni afya ametupa, kama ni nguvu ametupea, kazi ya kufanya ametupa, na huduma ametupea. Kwa hivyo tuko na majukumu ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo karibuni sana nyote wale ambao mko mahali hapa sisi pamoja nasi. Mungu azidi kuwabariki sana na azidi kuwatendea mema. Karibuni hata wageni wetu. Jisikieni kama mko katika nyumba ya Baba na mtabarikiwa sana. Yes, na karibuni tena siku nyingine ili tukaweze kushiriki kwa pamoja na tutazidi kubarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila kupoteza wakati, tutaweza kuingia katika maandiko yetu ndani ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutafungua katika kitabu cha Isaia. Isaia ni 54. Isaiah chapter 54. Tumefika pale. Isaiah 54 verse 15. Tutaanzia verse 13. Kwanza tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru mfalme wa amani. Ni kwa neema yako, kwa ukuu wako, kwa ulinzi wako, kwa uponyaji wako Jehova. Chukua shukrani Bwana saa hii Jehova, ukaweze kunena kupitia mimi, ukaweze kutumika Bwana kupitia mimi. Watu wako wakaweze kusikia Bwana neno lako, wakasikia sauti yako, wakasikia ujumbe wako, wakasikia kutoka kwa Roho wako Mtakatifu, ukiwafundisha, ukiwahubiria, ukiwanenea, ukiwabariki, ukiwafungua na kuwatakasa Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana. Hili neno litapata nafasi ya kwanza ndani yetu, ya kwamba shetani hana nafasi ya kunyang'anya yeyote urithi wake mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Maana unastahili Bwana Yesu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Nitaweza kusoma maandiko kitabu cha Isaia 54 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Bwana asifiwe sana. Amen. Utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakao kusanyana juu yako
wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mmuzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili kuharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wangu, watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku ya leo maandiko inatuambia ya kwamba, ama ni Mungu ananena nasi kupitia haya maandiko ya kwamba, na watoto wako wote wataweza kupendeza na wataweza kufundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi, maana inatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ati ya kwamba watoto wetu siku ya leo Mungu ataweza kuwafundisha, na amani ya watoto wetu siku ya leo inatokana na Bwana. Kwa sababu ya siku ya leo jinsi walivyo na amani hivyo, ni Mungu amepigana juu ya maisha yetu. Ni Mungu amepigana juu ya maisha yako na maisha yangu. Ni Mungu amepigana juu ya watoto wako na juu ya ndoa yako na juu ya familia yako na juu ya kazi ya mikono yako na ile huduma Mungu ameweka ndani yako. Bado ni Mungu amekupigania ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Na amani yako na amani ya nyumba yako, amani ya ndoa yako, amani ya huduma yako ama kwa kazi yako, ni Mungu amekupigania na ni Mungu ameweza kukupatia. Bwana asifiwe sana. Amen. Si kwa sababu ya kwamba unastahili sana, lakini ni kwa sababu yeye ni Mungu na wewe ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ni kazi yake kama Mungu kuweza kuprovide kwa watoto wake, maana alisema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaweza kuona ama kupata, nanyi bisheni mtaweza kufunguliwa. Kama vile baba hawezi akaombwa mkate akapeana jiwe, hawezi akaombwa samaki akapeana nyoka, ama akaombwa yai akapeana nge. Bwana asifiwe sana. Amen. Hivyo ndivyo Mungu yeye jinsi alivyo kama baba ndani ya maisha yangu na maisha yako, hivyo ndivyo anatutendea mema siku ya leo katika maisha yetu, na hata zile siku zingine zote ambazo zimeweza kupita, ambazo tumeweza kuwa chini ya jua, ni yeye ameweza kutupatia tukaweza kuwa chini ya jua na tukawa salama. Na hata wakati ule ulipatwa na shida, ama ulipatwa na janga, ama ulipatwa na maradhi, ama na magonjwa, ukashikwa na maumivu, ukapatwa na jambo lolote, ni yeye alitengeneza mlango ya wewe kutokea. Bwana asifiwe sana. Amen. Yes, ni Mungu alitengeneza mlango ambao ungeweza kutokea katika siku yako ya mateso, katika siku yako ya kuumia, katika siku yako ambayo ilikuwa ni siku mbaya sana, ambayo adui alikuwa amekuvamia. Mungu ndiye alikupigania. Mungu ndiye alikulinda. Mungu ndiye alikuonekania. Ni Mungu ndiye aliyekuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo maandiko yanasema ya kwamba watoto wako watafundishwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye atakayekuwa mwalimu katika ndani ya nyumba yako, ndani ya watoto wako, na ndani ya mke wako, ndani ya mume wako, ndani ya wazazi wako, na ndani ya hii generation. Tunamuita Mungu akaweze kuwa ndiye mwalimu mwema katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ya kwamba amani ya watoto wetu itazidi kuwa nyingi sana, ni kwa sababu Bwana ndiye atakayefanya nini? Atakayepeana, na bado amepeana, na hata alipeana kabla hatujamuomba, na hata bado atazidi kutenda hivyo. Maana anasema yeye ni mwema na anatuangazia jua sote, wema na wabaya, wazuri na wasiokuwa wazuri. Yeye anatuhakishia jua, yeye anatunyeshia mvua, yeye anatupatia pumzi. Hata waganga, just imagine mtu ambaye anajaribu kupigana na kazi ya Mungu sana, yeye huyo bado pumzi anayepumua ni Mungu anayempatia. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndio maana unaweza ukatafakari hivi, ukaangalia, labda watu wengi wanasoma tu hii maandiko ni kama tu maybe storybook, lakini ile maandiko ya John 3:16 nasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni upendo wa namna gani? Alimpenda ulimwengu, akapenda dunia.
Just imagine mganga ama mchawi ama wale ambao